Ndio maana wekanga pesa hapo. Haki mzee wangu nimefurahia. Yaani umeniletea hii pesa yote. Haki Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na hata yingine nimeacha hapo. Hiyo nitanunua kitu. Hai ni pesa nyingine. Hapana. Hapana. Hiyo wacha niwe kwa mfuko. Hapana. Hapana. Karu acha niwe kwa mfuko. Hapana. Wacha niwe kwa mfuko. Kuongezea watoto wanaenda shule na nunua mboga na nunua nini nini unanisumbua wewe? Lakini tu nakupenda, chukua yote. Hiyo ni mapenzi. Mali daddy. Mapenzi mari daddy, bibi yangu nakupenda. Mapenzi mari daddy, baby nakupenda. Nilikununia kitamba, ulionekana smart. Nilikununia smart. Nilikana smart. Mimi nakupenda na nini nani. Uonekana smart kuliko wengine. Ai, me. Wacha nifanye. Leta nini mimi mboga. Nakwambia uende ukaongezee pesa. Hii itatosha. Enda ukaongezee pesa. Sasa. Yesu. Nimeimba kote, nimeimba. Ni nini unaniomba pesa? Unataka kitu pale. Ni nini? Unataka nione mboga gani hiyo? Nataka nyama. Usiniambie kunde. Nataka samaki. Na samaki ni ndio samaki ni nyama na nataka nyama tena. Nataka nguruwe. Na yanguruwe si ni nyama sote? Acha nikwambie. Nyama ya nguruwe nisikia ni tawa. Ta? Ndio kwani fikiria nasema tako. Baby enda rakaraka. Lakini tarudi kitu kama nipatie 5 hours. Sawa. I will be there. Sawa. I will be here. Sawa. Ningeenda America. Sawa. Ukikuja nitahakikisha kila kitu nimetengeneza vizuri. Baka umejitengeneza. Kabisa. Harakisha uende baby. Baby harakisha ukaende. Haya ba. Hello. Hello. Unajua ule ameenda? Baby, nakupenda ura hata simpendi. Kuja haraka, ameenda, ametoka, ameenda. Kuja haraka, babe. Babe, kuja haraka. Harakisha. Ameniambia ameenda na ameenda siku mbili. Wacha tu, kimbia. Babe. Baby, sukuje. Kuja, babe. Hey. Halo. Karibu. Mtoko ni nasa mlangu ni wani. Karibu babe. Karibu. Hey, nimekumis. Karibu. Karibu sana babe. Karibu. Karibu mwa aliyoi. Karibu. Karibu. Karibu babe. Na hizi viatu zinaonekana ni kama si sawa watu zimetoka wapi. Karibu babe. Karibu. Si nilikwambia mimi nakupenda. Nilikwambia nakupenda na nimekupenda. Hata mimi nakupenda. Lakini hata kama unanipenda si uninyatie tu kwa kitu. Si ungoje kwanza. Ningoje aje. Mimi nataka tu nakupenda ile yangu yote. Patana mzee wangu akuje, nataka tu unipe hai. Nipe hai my dear. Sasa kile utafanya, mimi ndio nimeshuka. Hii nataka uibadilishe ikuwe tu nzuri. Ndio tuendelee. Na kutengeneza. Hey, na simu uko nayo smart? Eh, yeah, simu niko nayo smart. Eh. Yeah. Maisha kweli imebadilika. Maisha imebadilika. Naona maisha imebadilika. Sasa mzee ameenda wapi? Hapana. Ule tu alikuwa boyfriend na tuliachana kitamba kaenda.
Kweli? Sasa wewe ndio mwenye nyumba. Serious? Wewe ndio mwenye nyumba nakwambia wewe ndio mwenye. Mzee wangu, haki nakupenda. Wewe ndio mwenye hii nyumba. Wewe ndio hii mwenye hii nyumba. Wewe ni kichwa ya hii nyumba. Unanuka smart. Unanuka smart. Na hii ni nini? Hii ni marashi. Hii ni marashi. Hii ni marashi bana. Karibu. Welcome baby. Karu. Mambo tia. Gay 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 gay. You look smart now. Yes, please, na hana bila niko. You look smart. You look wow. You look wow. Ay ay ay. Hata chain uko nayo? Si niko nayo. Mungu ni mwamini. But watch your copy. Ile pesa nilikuwa nataka kununua mboga imeisha. Imeisha. Nimepotea. Najua baba una mpango mwema. I'm going to go to the house. Hapana, si kufunika mitungi. Hiyo ni nini, si mitungi? Hapana, nasikia ni kama kitu inaniuma. Sasa inakuuma na wapi? Nasikia inaniuma tu hapa hivi. Ni kama ni kunguni. Sasa nakulisa. Ni kitu nakulisa, mbona unafunika mitungi? Hapana, nakuambia. Hii ni carpet nilinunua mpya. Kwani wewe macho yako haioni? Hiyo ni carpet? Hiyo si mitungi. Aki, dati, ona hii dogi. Unajua, karo, usianze kunifanya mchinga. Usianze kunifanya mchinga. Hii inaonekana smart. Hiyo ni nini? Kwa wapi? Hiyo umefunika ni nini kwanza? Hii nasikia squeeze. Basi. Wacha nitafute mti. Ni kama kuna kunguni kwa hiki. Kunguni, wacha niue basi. Chuu. Usinipige. Tafadhali usinipige. Ni nini unapiga? Ni nini unapiga? Unafanya nini kwangu? Ni nini unapiga? Huyo ni nani yako hapa? Dadi wacha nikwambie. Si wacha kuniita dadi, unaniita dadi. Unaenda wapi? Kwenda huko, kaa hapo. Kapo, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mnaambia nani dadi? Kapo. Tafadhali usinipige. Unasinipige? Kapo, kapo. Aliniambia ati yani. Kapo basi. Kapo basi. Tafadhali usinipige. Kapo kwa kiti. Hebu kaa kwa kiti. Tafadhali usinipige. Siwezi nikakupiga. Siwezi nikakupiga. Unajua hii kiti si ya kupiga mtu. Ah, ndio nikupiga ya nini? Hapana. Hapana, hii sipigangi mtu mimi. Ah, habari yako kwanza. Okay. Kumbe unajua kwangu? Eh. Ah bana, hapa ndio kwangu kabisa. Huyo ndio bibi yangu. Alikuwa ananiambia hata ana msee. Alikwambia ana msee? Usichali. Unaona ukicha kwangu? Hapa ni kwangu. Wacha kuchificha. Unachificha nini? Anakudanganya unachificha nini? Hapa ni kwangu. Si wewe ni rafiki yangu? Watu ni kusaidiana. Chochote uko nayo, saidia mwenyana. Si ndio? Sasa kama umekuja asa kusaidia mabado. Bado ndio nilikuwa mgeni hapa. Oh, sasa mimi. Karo. Mimi sina, acha kusituka, unastuka nini? Mimi sipigangi mtu. Mimi ni mtu napenda watu. Sasa wewe fanya hivi. Kama bado uchamalisa, mimi nitakupatia tai. Ipo malisini kwanza. Mimi sikongi mtu hata mimi. Mimi hata sichaikosea mtu. Wewe ni rafiki yangu, sasa nikukosea nini? Lakini baby wacha nifulize. Tu ulisema tutafute mtu wa kuchimba kisima. Ah, si ndio huyu amepatikana, si ndio huyu sasa. Eh, ndio. Sasa wewe utafanya, wewe endelea. Ndio naona naye. Mali sana, mambo kisha, alafu mimi nitarudi machoni. Bro usikue na wazi vira tu. Unasikia? Vira tu. Wacha nikuwe niende, alafu usiwe na pesa nikuwe nimemwachia mtanunua tamasiwa mtengeneza chai bana. Tuko pamoja. Mimi sinanga shida. Karo sinilo. Wewe waje nifike salama. Nakuja tu lakini machoni saa moja ndio nakuja. Mimi sina shida. Simwambie mimi sinanga shida. Mimi siwezi niko. Mimi sikongana na mtu. Waje niende. Ah, si hapana. Ukienda sasa hapo unanikosea. Wewe ka. Ka. Mimi sinanga shida. Karo mimi sinanga shida. Wewe unalia nini? Unalia nini? Mimi mnataka kuoga? Eh? Unajua ni mimi sinanga shida. Mimi kaa machoni nitakuja. Mimi sinanga shida. Ah bro sijali.
We are feel at home. We are together. Anyway. I'm not sure if you're going to be able to do it.